Tumeona watoto 150 wamepotea. Mimi na swali ni moja. Hii Kenya iko na serikali ama haina? Ama kuliko nayo anajua, anajua. Hawa watoto wa Singishu wanapotea. Watoto 150. Wanajua, serikali anajua. Ni kaunti moja tu. Hawa watu wana, watoto wanapotea wakienda wapi? Hizi ni sacrifice zinafanywa. Ni sacrifice zinafanywa za kuweza kurudisha nguvu za viongozi wale wako kwa viti wasindi kuwekea kukaa kwa viti. Ndio tunajua. Hebu muangalie ni wapi hizo masiara zinafanyika. Hizo masiara zinafanyika wasingishu mahali rais ametoka. Kwa nini abuatiri? Ni kumaanisha kuna jambo viche pale. Imejificha. Na niambie makanisa. Mambo. Makanisa mumeolewa na serikali. Kuria, kuria meji ana behave ni kama si Mkenya. Kuria una behave kama wewe si Mkenya. Wewe ni kijana mdogo. Tunajua ulifanyia kazi Catholic. Kazi ya Catholic ulifanyia nini? Kama kazi ya Catholic ulikuwa unafanyia Catholic. Si ni kufukuzwa ulifukuzwa. Hiyo makaratasi mjaze. Huyu KK atoke aende kabisa, mchague mtu mwingine. Amekuwa na malipo sana. Anaonekana ni kijana ambaye hawezi saidia wa Kenya. KK aende nyumbani. Na hao watu si mmoja. Pia kuna Kuria. Huyu wa Gongoli. Na Kichungu. Wa Kiambu. Kuna Didi Nyoro. Kuna Ichungwa. Ndio, endeni. Na kuna huyu Osoro. Kachagua, wacha mambo mingi. Wewe ni mzee. Unajiaibisha pule. Na ni kisiasa, unajiaibisha. Hata wale watu wanakupiga saa hii wanafurahi.